lakini tukiwa tunaendelea kufanya kazi, naomba niwakumbushe msisahau kwamba tuna janga ambalo limetukabili. Kwa hiyo mtu yote anaoingia kwenye soko na shughuli ambazo zifanya na maeneo yetu ambapo tumetoka, lazima hilo tukumbushane kabla ya mengine yote. Ndugu watendaji pamoja na wafanyakazi wa soko hili, niseme leo nimeamua kufanya ziara ya makusudi ambayo haikuwa na matayarisho ya kutosha au haikuwa na matayarisho kabisa, lakini tumesema tuje tutembelee katika soko hili tuone hali halisi ya mambo yanavyokwenda. Mwanzo nilisema kwamba kila department atoke mtu mmoja tu, haina haja kwamba kuweko wengi, hatutaki tu na msongamano kwa sasa. Kwa hiyo nadhani muweke mtu wenu mmoja ambaye wawili watatu kila department, ambao mtu mmoja tufunze kwa ufupi tuondoke. Sasa leo tumeamua kuja kutembelea katika soko letu hili hapa. Soko limefunguliwa. Kwa soko letu limekuwa ni soko la kisasa. Na kama tulivyowasikia kwa biashara wamesifu soko namna lilivyo na nzuri. Kwa hiyo tuna mpango vile vile kufikiria namna gani ya kuweka kisima ili kuwa na maji ya uhakika. Kwa sababu saa nyingine maji yanapotokea ya zawa kwa mifungwa ni changamoto kweli. Tunafunga saa 12, tunafunga saa 11. Na kuhusu huduma zinakwenda kama kawaida. Wananchi wanakuja, wananunua bidhaa zao, wanapitia pale kwa njia tuliyoiweka, ananawa mtu. Mtu anakuwa hajataki kunawa, tunamsamehe. Lakini changamoto tunayo kwa masuala ya watendaji kazi. Hao wenyewe kidogo hawana mweleji, wanaweza kufanya kazi. Hao wenyewe wanaochinja kuku, wanachinja na kutoa yale matunda. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaelimisha kwa nia ngumu sana, lakini bado, kwa sababu aina hii ya soko kwa Zanzibar ndio kwanza hii. Ingelikuwa kwamba tayari ishakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Jina langu ni Ali Osman, mfanya biashara soko hili. Mimi ombi langu binafsi na kwa sote kubwa na tutukabili sasa na hamarazi ya biashara ni ngumu kwa kweli, lakini ya dunia. Naomba serikali itupunguzie bei kidogo, angalau kwa maana tusijue kufanya sana simu. Naomba nikija mheshimiwa mea akamwambia akanambia nitafikiria, ndio swali. Kwa na kuomba na wewe mkakae pamoja mtufikirie, maana pengine tu atachondo hapa hanayo. Nimetawala kwamba ni mtu wa zamani. Lakini tunaomba kitu kimoja tumshike, ambao kitu hicho kinatupa kabisa. Tunafanya biashara mheshimiwa, tunaondoka hapa tunashindwa na hata ile pesa. Sasa tunaomba, tunalipa shilingi 60,000 kwa mwezi. Lakini sasa tunaomba alao turejeshewe ile shilingi 2,200 tulipe kama tulivyokuwa tunalipa zamani kwa risiti. Vinginevyo vyovyote mtatukia pingu, wengine hali zetu hapo. Rejea. Nasema vipi?